na hiyo ndio mambo tutajumuisha na ile mpango tuko nayo. Na tumekubaliana ya kwamba tutaandikiana mkataba na watu wa Kwale. Na tukiandikiana hiyo mkataba tarehe 10 kwa mapenzi ya Mungu, hatutakuwa tunafanya guesswork. Tunajua watu wa Kwale walisema ile mambo wanataka ni number 1 2 3 4 5, tunaanza na hiyo number 1, tunaenda number 2, tunaenda number 3, tunaenda number 4. Tumekubaliana jameni? Na sisi wote kama viongozi wa Kenya Kwanza tumekubali ya kwamba we are going to sign a charter with the people of Kwale County on their priorities, on matters they consider to be of importance, on how we are going to transform the economy of Kwale County to benefit the majority, if not everybody, in Kwale County. Tumekubaliana jameni? Wa Kwale tumekubaliana? Eh? Tunataka kusema pale Shimoni Port tutafanya nini? Tumekubaliana, tutatengeneza hiyo mkataba. Baada ya hii mkutano, tutahakikisha kwamba kila mwaka tutarudi hapa Kwale tuangalie ile mkataba, ile implementation imefika wapi. Tunaelewana? Rais atakuja hapa, wale mawaziri wote tutakuwa hapa Kwale, na tutasema tulikubaliana ya kwamba kuwe na barabara kutoka hapa mpaka pale. Tulikubaliana mambo ya Shimoni Port. Tulikubaliana mambo ya factory ya mnazi. Tulikubaliana mambo ya factory ya jambo fulani. We are going to sit with you and go through it, because ndio njia ya pekee ya kubadilisha Kenya, tukianza na chini ndio tuhakikisha kwamba hakuna Mkenya anaachwa nyuma. Tumekubaliana? Watu wa Kwale tunakubaliana? Mnakubaliana na sisi ya kwamba lazima tuwe na mkataba ya watu wa Kwale? Mnakubaliana ya kwamba tuondoe utapeli na ukora na udanganyifu kwa siasa ya Kenya? Si ndio? So tumekuja hapa kwa sababu ya hiyo mjadala, na tunawaomba kwa unyenyekevu watu wa Kwale, huu mkutano ni mkutano wa muhimu sana. Tunataka kuwasikiza kwa makini.